ndugu yangu, hebu kuwa makini, utakujaga uibiwe. Ujue nimeruka hapa ukutani, ujue kumbe mtu anaweza kupita ukutani na akafika huko ndani. Lakini kabla hujafika mbali, waungwana tunapenda kusalimiana. Ujue si wa Masai tunasalimiana. Mimi Masai ukiniangalia. Eh, wa Masai tunasalimiana takwenya. Ujue yeswe. So bye. My lord. Ndio salamu yetu hiyo. Mbona kama salamu sita zile? I wonder. Kwenya. Uliwe yeswe. So bye. Maana hapo wa Masai wanajibu yeswe kwa kiume. Mimi najibu yeswe. Eh, ungekuwa hakika ungesema uliwe. Ah basi wewe hata jioni isingefika. Sisi tunaitwa kwanza sijakutambulisha. Sisi ni Mpimbo Tuition Center. Wauzaji na wasambazaji wa dawa za wadudu wanaoruka, wanaotambaa au wanaopita vichochoroni. Tunauza dawa. Lakini pia tunauza mambo ya michai chai, majani ya chai. Unajua chai? Ukiacha maji unaambiwa kinywaji kinachofuata kwa kunywa ni chai. Unajua kuna vitu kama saba umechanganyia. Ehe. Wewe umesema ni tuition center. Eh, tunaita Mpimbwe Tuition Center. Hii ni maajabu. Ehe. Lakini bado unasema mnauza? Ni wauzaji. Sio wauzaji tu, na wasambazaji wa dawa mbalimbali za wadudu wanaoruka, wanaotambaa na wanaoanganga. Sisi tunashuka, tunashughulika na wote hao. Kwa Mpimbwe Tuition Center tumejipanga. Na pia tunauza dawa mbalimbali za kuondoa mangamngamu. Unaonekana wewe bwana unaonekana ulali mangamngamu. Yaani dawa zile za mambo. Unajua kuna kulogwa pia, uchawi wa kulogwa, wa kutupiwa, wa kung'ata, uchawi wa kulamba, swala la kutokulala, sawa? Things are the wise. Ngamu swala la kutokulala kwa mangamngamu. Hilo sasa sio swala la kuogwa. Ushanielewa? Hilo sio swala la kuogwa. Hilo ni swala la kulala vibaya. Yaani unapolala inawezekana unalala chini, unalala kwenye kitanda kibaya, unakalia sofa mbaya, sijui unafanya nini. Yaani wewe maisha yako ni magumu, huwezi kupata vitu vizuri au baada hapo ndo unavipata lakini wanakutengenezea vitu vibaya. Sasa watu wa hivyo sisi tunawashauri, sawa? Suluhisho lipo, linaitwa Bedline Furniture. Ah bwana. Sio sisi hao, mbona mimi mnielewi? What? Sasa mimi najaribu kukushauri. Sisi ni Mpimbo Tuition Center, wauzaji, wasambazaji, watu wa mbalimbali. Ni Bedline Furniture, sawa? Wapo Dar es Salaam, hapa hapa, sawa? Wapo pale na ndee hapa Riverside Ubungo. Kujalipea ile tangazo, siwezi kusikiza kila kitu. Ubungo pale Riverside, sasa sio nitakupiga. Hiyo ni haki sasa. Riverside. Mimi najua biashara, hiyo ni biashara unaniambia sasa. Na uzuri wa Bedline Furniture, sawa? Unawapigia simu, unatuma picha ya vitu unavyovitaka, anakutengenezea kitanda kizuri ndani ya siku mbili mpaka tatu. Unatuma hela anakuletea tena kile kitanda mpaka nyumbani yeye mwenyewe. Huyo huyo Bedline Furniture. Sio ndugu yangu bwana, mimi simjui. Nataka mniombe. Nachukia mafanikio ya mtu mwingine. Mke mama mtu mwingine maisha, huyo jamaa ameshafanikiwa. Nataka kuajiri. Yaani Bedline Furniture kuajiri wewe huo ni mtaani. Umri wewe niajiriwe mimi. Hey! Sasa kwani wewe hujajiriwa? Umri wewe mimi niajiriwe. Wewe unasema kutoka kampuni gani? Mpimbwe Tuition Center. Ni ya kwako? Si yangu, lakini ni kama nimejishikiza pale. Unajishikiza sasa Bedline Furniture. Ha. Siwezi kujisikiza hapa niko. Una kitanda kwako? Cha nini? Tumeletwa na wazungu hivyo vitanda bwana. Ndio tulalie ngozi. Kabati unalo? Bwana. Hata showcase. Hii unayo. Hii sina. Rudisha. Wala kano.